Niga brandi ku. Hey. Yes, ko seka ba design. Eh. Bune yembe tindo tima ndi kusema roche bya na kini. Ni Bazu. Yeah, kiru na Bazu collection. Yes. Bako seba they design. Yes. They tailor. Yes. They print, they brand. Yes. And they have done events. And they, or they do events. Mm-hmm. Events they've been to Nabuna chi tents. Eh, bago supply tents and chairs, kerowata matanga, kerowata ni wasa moyega, moyega, uteta bantu kwa tents and chairs. Yes. Abantu abazu wako kwa tents and chairs. Imagine. Kata si off Bazu collection ngo tete ori kirwe shati yaone Merry Christmas abantu mbwa tete baby shower abantu mbwa tete abantu mbwa tete ata kama unashaka mashati za nyumbani za kucelebrate Happy New Year. Happy New Year. Happy birthday. Merry Christmas. Mote vitenge. Chikobekera kochesu gugu eke gani wasekerero was the first yes Bazu collection they got you kama nyoragari market plaza room number 130 and number yawe simi 07 number yawe simi 0724 040 557 iyo ni number yawe ya simu. By the way abantu wa Bazu branding and events they can also do uniforms for your staff. Imagine for example you go to hotel was a bar was a restaurant was a club we'll say company, we'll say a security company. Utake tabantu wabe kiruchi uniform, chibwe kaine, umuntu kago chote na kie nechi staff members. Yes. What do you do? Ayoko swa Bazu. Ubatebi nite kete designer iga naiga naiga. Eba wako rosiri shati, wase wako rosiri chianka chichi uniform chia bantu bago, na adeba wako beki labake logo ye company yago. Yes, yes. Sasa ngi nchini sasa hiyo ni katasi of Bazu collection mna tuwe mna kwa igu gari market plaza so uko room number 130. Yes, unaoko banyora kabu Bazu collection baka roseri shati yao. Ayolenka gari kwa igure radio yao wase kwa igure TV yao wachiri kwa tuni ni pupu kwa rore sura ya kirubo. Karibu ndani ya club 91. Nondega, umate baku randagiri umu Amerika na andi. Bako nyora kita unwaniki umu Amerika na kiyoko teba. I am good. Umu Amerika, utama itike songo ki Amerika, lakini nirende, nirende ngo we must fight. Yes.